Jioni ya leo tena tunaendelea na mikutano yetu ambayo imeingia katika siku ya pili, ambayo imejengwa juu ya neno kuu linalosema nguvu ya neno, nguvu ya neno. Jana tuliona wazi kabisa kwamba hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu atalifanya ambalo alihitaji nguvu. Na kwa sababu kila jambo ambalo mwanadamu analifanya linahitaji nguvu, liwe la kiroho, liwe la kimaisha, liwe la uchumi, liwe ni taifa lolote ambalo limeendelea, linahitaji nguvu. Na kwa sababu hiyo tukaona, kwa sababu kila jambo linahitaji nguvu, basi nguvu ya kweli inapatikana kwenye neno la Mungu. Na kwa sababu kila mtu anahitaji nguvu, tukaona wazi ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo shetani amefanikiwa kutenda kwa wanadamu ni kuwaaminisha kwamba neno la Mungu, mambo ya Mungu yanawastahili tu wale ambao ni wana ajenda ya kwenda mbinguni. Linawastahili wale tu ambao ni viongozi wa madhehebu. Linawastahili tu wale ambao wanaaminika kuwa wanashinda kwenye nyumba za ibada. Lakini jana tukaona huo ni mpango wa shetani kuwafanya watu wakose nguvu. Jana tuliona wazi kabisa ya kwamba neno la Mungu linakupatia nguvu hata wewe ambao huna kabisa habari za nyumba za ibada. Hauendi msikitini, hauendi makanisani, hauendi popote, lakini kwa sababu biashara yako inahitaji nguvu, kupanda kwako kiuchumi kunahitaji nguvu, chochote kile ambacho unafanya kinahitaji nguvu. Na hivyo neno la Mungu linakusaidia kupata nguvu, linakusaidia kupata nguvu ya kiuchumi, linakusaidia kupata nguvu ya kiuongozi, linakusaidia kuipata familia iliyo na nguvu. Lakini jana kwa sababu ya muda tuliona ya kwamba neno la Mungu linakupatia nguvu ya imani. Imani. Pasipo nguvu ya neno la Mungu huwezi kuwa na imani iliyo thabiti. Huwezi kuwa na imani ambayo iko thabiti. Na watu wana imani. Kila mtu ana imani yake. Na hata wengine wanasema mimi nina imani yangu. Mimi nina imani yangu. Lakini neno ambalo linakupatia nguvu pia linaweza kuithibitisha imani ulio nayo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi. Linasemaje? Ndiyo. Imani yoyote chanzo chake ni kusikia. Na kusikia. Imani yoyote ulio nayo ni lazima ipimwe kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo naweza ukaona jinsi ambavyo neno la Mungu lina nguvu hata ya kukupatia imani iliyo thabiti. Imani haiji tu kwa sababu umeirisi kutoka kwa wazazi. Imani haiji kwa sababu umekuta watu wanafanya. Imani haiji tu kwa sababu ni imani, bali imani uja kupitia neno la Mungu. Imani uja kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, penzi msikilizaji wangu, kwa vyovyote vile mwanadamu yeyote analihitaji neno la Mungu. Bila kujali tamaduni yako, bila kujali mazingira uliomo, bila kujali wanavyokuchukulia watu. Lakini neno la Mungu ni sehemu ya maisha ya wanadamu wote. Pale ambapo shetani anataka kukutoa kwenye neno la Mungu, pale ambapo shetani anataka akutoe kwenye neno la Mungu, kusudi lake sio tu usisome neno la Mungu. Laiti ungelijua kilichojificha juu ya kukutoa ni kusudi ukose nguvu ya jambo lolote. Na hata mchungaji wako au kiongozi wako wa kiroho, ukiona anakuzuia kusoma neno la Mungu, anakuaminisha kwamba akishasoma yeye inatosha, ukishaona anakuambia mimi nikisoma tu inatosha, wewe usisome, wala usiangalie hiyo kwamba ndio ajenda yake. Ajenda yake ni kwamba wewe ukose nguvu ya kufanya kitu chochote. Mtu yoyote anayekuzuia neno la Mungu, ajenda yake kubwa ni kwamba ukose nguvu. Lakini tukaona ya kwamba katika kitabu cha Zaburi sura ya 107 na ule mstari wa 20, neno la Mungu lina nguvu
katika maisha yako. Zaburi 107 mstari wa 20. Angalia Biblia inachokisema. Biblia inasemaje msomaji? Linasemaje? Anasema yeye Mungu analituma neno lake kwa maisha ya wanadamu. Maana yake ni kwamba wako watu wanasubiri Mungu atume malaika, wapo watu wanasubiri Mungu atume wajumbe, lakini yeye anasema anapotaka kukuponya analituma neno lake ili kuwaponya. Analituma neno lake ili kuwaponya. Na kufanya nini? Katika maangamizo yao. Na kuwatoa katika maangamivu yao. Penzi msikilizaji wangu, unaweza ukaona kwamba neno la Mungu sasa si kwa ajili ya dini, si kwa ajili ya dhehebu, ni watu wote, kwa sababu kama ni maangamivu wote tunayapitia. Anavyopitia mwenye dini ndivyo anavyopitia mpagani, anavyopitia mwenye maombi ndivyo anavyopitia mtu wa kawaida. Lakini neno la Mungu anasema napolituma kwenye maisha yako ni kukutoa kwenye maangamivu. Maangamivu ni nini? Maangamivu ni ile hali ya mwanadamu kuishi maisha ambayo si mpango wa Mungu. Yanaweza kawa ni maangamivu ya dhambi. Dhambi inaweza ikakupeleka kwenye maangamivu ukaishi maisha ambayo hukuyatarajia. Yanaweza kawa ni maangamivu ya kulia kila siku kwa ajili ya ndoa yako. Yanaweza kawa ni maangamivu ya kuhangaika mchana kutwa mwezi mmoja hadi mwingine unatafuta ajira na usipate ajira. Yanaweza kawa ni maangamivu ya kuharibika kwa watoto. Yanaweza kawa ni maangamivu ya kufungwa na nguvu za giza, na kufungwa na majini, na kurithi vitu ambavyo vilitokea huko kizazi cha 3 na cha 4 vikawa sehemu ya maisha yako. Lakini anasema Mungu yeye analituma neno lake kukutoa katika maangamivu. Haleluya. Kwa hiyo unapolisoma neno la Mungu, unapolifanya kuwa sehemu ya maisha yako, unapoliishi neno la Mungu, wewe hautaingia katika maangamivu. Haleluya. Na hivyo baada ya kuona kwamba neno la Mungu lina nguvu, na hakika mwanadamu anahitaji nguvu kwa kila jambo, tutaanza sasa kulifunua kwa ajili ya maisha yako msikilizaji wangu, kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kiwanda chako, kwa ajili ya dhehebu lako, kwa ajili ya familia yako. Tutaanza sasa kulifunua, kuona neno la Mungu ambayo ni maandiko matakatifu. Neno la Mungu ni maandiko matakatifu. Biblia ni sauti ya Mungu. Msikilizaji wangu, unaposikia neno la Mungu ni maandiko matakatifu kutoka kwenye Biblia yenye vitabu 66 ikiwa na Agano la Kale lakini pia na Agano Jipya. Hiyo ni sauti ya Mungu ikisema ndani ya maandiko. Na ukitaka kusikia Mungu anasema ndani yako, unapokuwa unasoma mstari mmoja mmoja, ni kana kwamba Mungu anazungumza ndani yako. Unapokuwa unasikiliza neno, ni kana kwamba Mungu unamsikiliza Mungu akisema ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo leo tunaanza kulifunua neno la Mungu, kuangalia kwamba linatuambia nini. Somo la leo lina kichwa kinachosema mambo ambayo Mungu anayaangalia sana. Mambo ambayo Mungu anayaangalia sana. Unaweza ukajiuliza kwamba kuna mambo ambayo Mungu hayaangalii. Katika kichwa hicho chukua neno sana. Chukua neno sana. Kwa sababu katika neno la Mungu, katika Biblia, kila andiko lililomo ndani ya Biblia halikuwekwa hapo kimakosa. Na nimekuwa nikiwaambia watu kwamba kuna maandiko, maneno ya Mungu ambayo watu wameshindwa kuyaelewa kwa sababu tu kuna vitu fulani fulani walivipuuza. Kwa mfano, mtu anasoma neno la Mungu, anakuta kuna alama ya kuuliza, haulizi, anaacha tu kama ilivyo. Hautalielewa neno la Mungu, hautaelewa sauti ya Mungu. Anakuta kuna alama ya kushangaa, ashangai, anaacha kama ilivyo. Unaposoma neno la Mungu, kama kuna alama ya kuuliza, haikuwekwa bure, ina maana kwa ajili ya maisha yako. Unapokuta kuna alama ya mkato, usipokata hautaelewa kilichozungumzwa pale. Unapokuta kuna alama ya kushangaa,
Usiposhangaa hautaelewa kilichoandikwa pale. Kwa hiyo hapa nasema mambo ambayo Mungu anayaangalia sana. Chukua neno sana. Chukua neno sana. Hata unaweza ukamwambia mtu fulani nampenda, lakini fulani nampenda sana. Tayari unakuwa umeweka tabaka la ule upendo ulio nao kwa watu wawili. Kwa hiyo yako mambo ambayo Mungu anayaangalia sana. Haimaanishi mambo mengine hayaangalii. Mungu anaangalia yote, yote ulio nayo. Yawe mazuri, yawe mabaya, Mungu anayaangalia. Na yako ambayo yanatendwa na mwanadamu, hakifikiri kwamba Mungu hayaoni. Jioni ya leo ninayo habari njema ya kwamba lolote ambalo mwanadamu anatenda, liwe jema, liwe baya, Mungu anaangalia. Yako ambayo anaweza akachukua hatua, na yako ambayo Mungu anaweza akanyamaza tu kana kwamba haoni, na yako ambayo anaweza akachukua hatua haraka mapema tu. Yako mambo ambayo yani yakitokea Mungu anachukua hatua haraka kuliko unavyofikiria. Na yako ambayo Mungu anaweza akaona akasema hili ngoja kwanza nisubiri, si kwamba haoni. Na hapa ndipo shetani alipofunga watu. Mtu anaingia kwenye maombi, anaomba, lakini Mungu anayeona anapotazama anasema jambo hili ngoja kwanza nisubiri. Shetani anawaamini watu kwa haiwezekani. Na hivyo watu wanakata tamaa, wanaamua kuachana na Mungu. Kila jambo lolote linaloendelea maishani mwako Mungu analiona. Ujifiche wapi, iwe ni kichakani, uwe ni kwenye nyumba yako, iwe ni chumbani, popote pale unapojificha Mungu anaona. Haleluya. Angalia sana. Yako mambo ambayo Mungu anayaangalia sana. Na yanapotokea, kwa sababu anaangalia sana, Mungu anachukua hatua mapema, haraka sana. Achelewi kwa sababu anakuwa ameangalia sana tangu asubuhi mpaka jioni, Januari mpaka Disemba, tarehe 1 mpaka tarehe 30. Mungu yako mambo anayangalia sana maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo Mungu analiangalia sana, jambo la kwanza ambalo Mungu analiangalia sana ni watu aliowakomboa kwa damu yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Watu ambao Mungu amewakomboa kwa damu yake anawaangalia sana sana. Yani wale wote ambao wanaikubali kafara ya Kristo pale msalabani, kwamba wamekombolewa, kwamba wako huru, kwamba walikuwa ni wakupotea, kama si damu ya Yesu, kama si kafara ya msalabani, wao walikuwa ni wakupotea. Hawa watu hata kama upite kwenye magumu, hata kama shetani akugaragaze, Mungu anaangalia sana maisha yao. Haleluya. Watu aliowakomboa kwa damu yake Mungu anawaangalia sana. Na hapa nataka nikutie moyo wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao umeona kwamba mambo yamekuwa magumu na ukafikiri Mungu alishakuacha, na ukafikiri tena Mungu amekuacha. Wakati mwingine hata shetani amekuaminisha akakwambia hata kuomba acha, hata mambo ya kiroho acha, kwa sababu kama Mungu angelikuwa anakujali, ameruhusuje haya yakakupata? Ameruhusuje ndugu zako wote wakakutenga? Ameruhusuje ndoa yako ikavunjika? Kama Mungu angelikuwa anakujali, ameruhusuje mume wako akafariki? Ameruhusuje watoto wako akawavuta bangi? Ameruhusuje? Na hivyo umekata tamaa. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie, ikiwa tu unaamini kwamba kafara ya Kristo pale msalabani ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu, wewe Mungu anakuangalia. Haleluya. Hayo magumu unayopitia Mungu anakuangalia. Hizo changamoto unazopitia Mungu anakuangalia. Hayo manyanyaso ambayo shetani anakunyanyasa Mungu anaangalia. Na ninachokiona, muda si mrefu anakwenda kuingilia kati hayo unayopitia. Muda si mrefu
Wewe muamini, wewe kubali kafara ya Yesu kama ni sehemu ya maisha yako, kama imekutoa mahali ulipokuwa. Muda si mrefu Mungu anakwenda kuingilia maisha yako, kwa sababu ameangalia tangu ulipoanza kunyanyasika, tangu ulipoanza kulia, tangu ulipoanza kupita kwenye magumu. Haijalishi ni mwaka, haijalishi ni mwezi, lakini Mungu anawaangalia watu wote ambao amewakomboa kwa damu yake. Lakini swali ni kwamba mwinjilisti unayapata wapi? Kitabu kile cha Zakaria sura ile ya 2 na mstari wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasemaje msomaji wangu? Neno la Bwana linasema. Linasemaje? Haya. Ndio. Sayuni. Haya, Sayuni, jiponye. Wewe ukae pamoja na binti Babeli. Wewe ukae pamoja na binti Babeli. Sikiliza. Katikati ya hawa watu wawili anazungumzia Sayuni, akimaanisha watu ambao wako katika himaya ya Mungu. Hawa ndio pale ambapo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 Biblia inataja makundi mawili, ya kwamba ikawa wana wa Mungu wakaona wana wa wanadamu. Ndicho Zakaria anachokizungumza, ya kwamba binti Sayuni, ukae katikati ya binti Babeli. Maana yake ni kwamba wewe ambaye unahisi ya kwamba ni mcha Mungu safi, unafanya mapenzi ya Mungu, lakini Mungu anajua unaishi katika ulimwengu ambao umeharibika, unaishi katika ulimwengu ambao una changamoto, unaishi katikati ya wenye dhambi, unaishi katika ulimwengu ambao shetani ametupa chini yake. Anasema wewe ulioko katika mazingira hayo, binti Sayuni, uketie katikati ya binti Babeli. Babeli ni machafuko. Unaposikia neno Babeli, maana yake ni machafuko. Kwa lugha nyingine ni sawa na kusema Mungu anajua kwamba, wapendwa, tuko katika ulimwengu ambao una machafuko. Tuko katika ulimwengu ambao una machafuko. Machafuko ya kisiasa, machafuko ya kiuchumi, machafuko ya kimaadili, machafuko ya kimadhehebu, machafuko ya kiimani. Tuko katika ulimwengu wa machafuko, lakini pamoja na hayo Mungu anaangalia yale tunayoyapitia. Ndiyo, anasema ndiyo. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nikutafute utukufu, umetituma kwa mataifa wale waliowateka. Rudia vizuri, hujasoma vizuri. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu. Ili nitafute utukufu. Amenituma kwa mataifa wale waliowateka. Wale waliowateka. Biblia inasema Mungu ili ajitwalie utukufu amewatuma katika wale mataifa waliowateka. Hapa ni Mungu anazungumza na taifa lake, wana wa Israeli wa kabila la Yuda wakiwa Babeli kwenye mateso, lakini Mungu anajua ya kwamba wako kule kwenye mateso. Lakini jioni ya leo anazungumza na Waisraeli wa kiroho. Unajua, unapomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unageuzwa, unakuwa Mwisraeli wa kiroho. Na hivyo anasema ya kwamba wewe ametumwa kwa ajili ya Wababeli waliokutesa, ametumwa juu ya magonjwa yanayokutesa, ametumwa juu ya washirikina wanaokutesa, ametumwa juu ya viongozi walioko juu yako wanaokutesa, ametumwa juu ya mawifi zako wanaokutesa, ametumwa juu ya mashemeji zako wanaokutesa, ametumwa juu ya majirani zako wanaokutesa, ametumwa juu ya wale unaokaa katikati yao wanaokutesa. Haleluya, amen. Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Jamani semeni amina. Amen. Jamani semeni amina. Amen. Mungu anasema yeyote anayegusa waliokombolewa, yeyote anayegusa waliokombolewa hawagusi wao, bali anakuwa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Haleluya. Amen. Hii ni kitu ya maana sana. Penzi msikilizaji wangu na mtazamaji unayenifuatilia, wewe ulioko hapa kituoni Segerea, hili ni jambo la kukufanya utembee kifua mbele. Hili ni jambo la kukuondolea woga. Hili ni jambo la kukupa matumaini ya kwamba yeyote anayekugusa, kwa kuwa Mungu anaangalia, anakuwa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Mbona shetani anakutisha?
Mbona anakuambia wewe ufai tena? Mbona anakuambia ugonjwa huwezi kupona? Mbona anakuambia ndoa yako itavunjika? Mbona anakuambia wewe huwezi kupata kazi? Mbona anakuambia biashara hii huwezi kuinuka? Biblia inasema yeyote anayemgusa mtu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, Mungu anakuwa ameguswa mboni ya jicho lake. Haleluya. Amen. Kwa nini asiseme unakuwa umegusa mkono wa Mungu? Katika viungo vya binadamu, jicho ndilo kiungo pekee kinachochukua tahadhari zote za mwili mzima. Unajua mguu unaweza ukatembea mpaka ukafikia hatua ya kujikwaa, lakini jicho hatari inapokuja, kabla haijafika, jicho linaanza kufumba mapema. Ndivyo Mungu anavyosema kwamba unapogusa mboni yake, anachomaanisha ni kwamba unapoikubali kafara ya Kristo, unapokubali kukombolewa, adui yako, changamoto yako inapokuwa inakuja, Mungu anakuwa wa kwanza kukukingia kifua. Haleluya. Amen. Mungu anakuwa wa kwanza kukukingia kifua. Lakini unauliza, sasa kama ni hivyo, mbona jambo fulani lilipitia? Na mimi nataka nikwambie, kama si Mungu kukinga kifua, lile jambo liloona limekuumiza, kama Mungu asingekinga kifua, lilikuwa ni kubwa mno. Mungu alizuia sehemu kubwa akakuachia kadogo ili uone kwamba kulikuwa na vita inaendelea. Jana kaliko kugusa kalikuwa ni kadogo, lakini pambano kubwa Mungu alilipigana. Na ndio maana akasema kwenye kitabu cha Zaburi, akasema malaika zake hufanya kituo kwa wale wamchao, akiwazingira na kuwalinda. Haleluya. Amen. Akiwazingira na kuwalinda. Hivyo unapokuwa unaamka asubuhi, kama Bwana angelikuruhusu akakufumbua macho ya mwili ukaona vita iliyokuwa inaendelea usiku katika maisha yako, kama angefungua tu kidogo ukaona pambano lilokuwa linaendelea, mambo mawili yangetokea maishani mwako. Aidha ungemwacha Mungu moja kwa moja, au imani yako ingekuwa kubwa kuliko ilivyo sasa. Kama Mungu angeacha ukaona ile kwa inaendelea usiku, lakini kwa sababu Mungu anakuangalia rafiki yangu, kwa sababu Mungu anakutazama, ameruhusu ulale usingizi. Lakini unapoona umeamka asubuhi, si kwa ajili ya mageti yaliyoko hapo mlangoni, si kwa ajili ya nyaya za umeme zilizozunguka nyumba, si kwa ajili ya Masai yaliyoko hapo, bali malaika wa Bwana wamepambana usiku kucha kwa ajili ya maisha yako. Na hiyo haiwezi kutokea kwa mtu kama umwangalie. Baba anaweza kujua maisha ya familia yake ikiwa ni baba anayeangalia familia. Kama baba angalia familia, hajui changamoto zao, hajui uniform imeisha lini ya mtoto, hajui chakula kimeisha lini, hajui nini tatizo la pale nyumbani. Lakini baba anayeangalia nyumba yake, anayeangalia familia yake vizuri, lazima atajua unga umeisha, atajua hii uniform kufika mwezi wa 3 itakuwa haifai. Ndivyo wapendwa, Mungu wetu anavyowaangalia waliokombolewa. Kabla tatizo halijakukabili, yeye Mungu anaanza kukukingia kifua. Haleluya. Ningelitamani jioni ya leo zaidi ya mamia na mamilioni wale waliokuwa wamekata tamaa kwamba hawana nafasi tena mbele za Mungu, hawana nafasi tena, wamekata tamaa, wameamua kuachana na mambo ya Mungu, kwamba Mungu hawaoni. Walipokosa ajira wakaamua kwamba kama Mungu angekuwa ananiona, mbona niliosoma nao wana kazi. Wako wengine wameamua kuacha mambo ya Mungu kwa sababu wameona waliosoma nao wanaendesha magari, wao hawana magari, wakakata tamaa. Wameamua wengine wale waliocheza nao utotoni, wameolewa, wao hawajaolewa, wamekata tamaa kwamba mimi anioni Mungu mimi aniangalii. Jioni ya leo na kutia moyo ya kwamba ikiwa unaamini ya kwamba umekombolewa kwa damu ya Kristo pale msalabani, ikiwa unakubali kwamba damu ya Kristo imefanya kazi kwa ajili yako, wewe Mungu anakuangalia. Wewe Mungu anakuangalia. Ndiyo, katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 37 mpaka ule wa 40. Yeremia 32 mstari wa 37 mpaka wa 40. Soma msomaji. Neno la Bwana linasema. Linasemaje? Tazama nitawakusanya. Tazama nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote nilizowafukuza. Na kuwatoa katika nchi zote. Nini anachosema? Mungu anasema hatawakusanya hawa watu waliokombolewa, kuwatoa katika changamoto zote zilizowazingira, kuwatoa katika shida zote zilizowazingira, kuwatoa katika kila dhambi iliyowazingira, kuwatoa kila
kila mahala, kuwatoa katika vilio, kuwatoa katika ukataliwa, kuwatoa kwenye uzinzi, kuwatoa kwenye uvutaji, kuwatoa kwenye vilio. Anasema nitawakusanya hawa watu, nitawakusanya katika nchi zote zilizowatesa. Anasema ndio, katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta tena hata mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sikiliza nikwambie wewe na Elia, neno la matumaini kutoka katika neno la nguvu ni kwamba Bwana atakuleta tena hapa. Yawezekano umeshatanga mbali, yawezekano umeshaenda mbali, lakini anasema kwa kuwa ulipokuwa unapotea yeye alikuwa anakuangalia. Hakuwahi kugeuza macho yake asikuangalie, hajawahi kuweka macho yake mbali. Ulipokuwa unanyanyaswa alikuwa anakuangalia. Anasema nitawaleta tena hapa. Hakisha waleta nini kitatokea? Msomaji malizia. Anasema nami nitawakalisha salama salimini. Haleluya. Amen. Anasema kisha waleta hata wakalisha salama salimini. Olewa, kuna pale nimesema mambo ambayo Mungu anayangalia sana. Hapa anasema nitawakalisha salama, ongezea na neno salimini. Yani ni usalama zaidi ya usalama. Haleluya. Ni ulinzi zaidi ya ulinzi. Haleluya. Ni furaha zaidi ya furaha. Haleluya. Mungu anajua, rafiki yangu na Elia jioni ya leo, Mungu anajua maumivu yako. Mungu anajua, anakuangalia popote unapopita. Jinsi ambavyo hapo kazini unanyanyasika, Mungu anaangalia wala hajanyamaza. Anasema we acha tu upite kwenye hayo madogo, acha tu upite kwenye hiyo changamoto, lakini ipo siku nitakuleta tena na utaishi salama salimini. Nazungumza na mtu ambaye wewe ndio umekata tamaa. Hiyo dhambi ambayo unafikiri imekutesa, imekutenga na Mungu, imekutenga na ndugu zako, imekupeleka mbali. Hilo kosa ulilofanya nyumbani, ukakimbilia visiwani, ukakimbilia kwenye uvutaji, ukatoka nyumbani. Mungu anasema anaangalia hayo yote na atakutoa huko, atakutoa huko, atakuleta tena kwenye himaya yake na utaishi salama salimini. Kwa nini usikubali kafara ya Kristo msalabani? Kwa nini usitembee kifua mbele kwamba umekombolewa? Na ukombozi huu haukufanyika kwa baadhi ya watu, ulifanyika kwa wote wenye mwili. Maana neno la Mungu linasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, haichukwaye dhambi ya ulimwengu. Si haichukwaye dhambi ya dhehebu fulani, si haichukwaye dhambi ya viongozi wa dini, si haichukwaye dhambi ya wachungaji, si haichukwaye dhambi ya Wayahudi. Biblia inasema tazama mwana kondoo wa Mungu, haichukwaye dhambi ya ulimwengu, haichukwaye dhambi ya ulimwengu. Damu ya Kristo ili tutengenezea upatanisho kati yetu sisi na Mungu, ili tufanya turudi kutoka tulipokuwa, ili tufanya turudi kutoka kule tulikokuwa tumepotea. Damu ya Kristo imetupa kibali ili rudisha tena thamani yetu iliyopotezwa na Adamu. Unajua, Adamu alipotenda dhambi alivunja thamani yetu mbele ya Mungu. Alivunja thamani yetu, alituvunjia thamani tuliyokuwa nayo mbele za Mungu. Lakini damu ya Kristo imeturejeshea tena thamani mbele za Mungu. Haijalishi uko wapi rafiki yangu jioni ya leo, huenda uko kwenye pombe, bado una thamani mbele za Mungu kupitia kafara ya Kristo. Wewe ikubali tu ikutakase na dhambi. Yawezekana jioni ya leo umetengwa na kanisa lako, umetengwa usharika, umefukuzwa kwa sababu ya dhambi fulani. Ikubali kafara ya Kristo, irejeshe tena thamani yako mbele za Mungu. Haleluya. Amen. Kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 20 mpaka wa 24. Sikia Mungu anavyokuita wewe. Yeremia 51 20 mpaka 21 mpaka 24. Kimbia msomaji wangu. Anasema Mungu anavyokuchukulia. Haleluya. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Mtu aliyekombolewa anasema ukisha ikubali kafara ya Kristo, Mungu anakuita wewe ni rungu lake. Haleluya. Amen. Na silaha zake za vita. Nini maana yake? Mungu anajivunia wewe. Jamani, mungesema amina ya nguvu. Jamani, Mungu anajivunia wewe. Kuwepo kwako duniani sio hasara. Mungu anajivunia. Kwa nini mwanadamu akutishe? Mungu anajivunia uwepo wako.
Anasema wewe ni rungu langu la vita na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitawavunja mataifa. Na kwa wewe nitaharibu falme. Na kwa wewe nitamvunja farasi. Asante sana. Na yeye ampandaye. Ishia tu hapo. Asante. Yani hapo unaonekana, mpenzi msikilizaji wangu, utembee kifua mbele, una thamani mbele za Mungu. Hapa ninachokirudisha kwako ni ile thamani ambayo shetani ameipoteza kwa sababu tumekuwa mdhambi. Shetani amekwambia una thamani tena. Angalia Mungu anavyokuangalia, rafiki yangu. Angalia Mungu anavyokuchukua. Anasema wewe ni rungu langu, wewe ni silaha zangu, wewe nitakutumia. Haleluya. Amen. Jivunie. Lakini jambo la pili ambalo Mungu analiangalia sana, ndoa. Mungu anaangalia sana ndoa. Wapendwa, kama ulikuwa haujui, Mungu anaangalia sana ndoa. Ndoa sio kitu cha mchezo. Waweza ukasema amegeuka, amekuwa katika mambo yake na familia. Aliyekufunga kwamba ndoa sio jambo la kiroho ni shetani. Ndoa ni jambo la kiroho. Ndoa ni injili. Ndoa ni wokovu. Ndoa. Na Mungu anaiangalia sana kuliko vitu vingine. Ndoa Mungu anaiangalia kuliko unavyofikiria. Yani pale unapokuwa unaichezea ndoa, Mungu anahuzunika kwa sababu Mungu anaangalia kuliko unavyofikiria. Sikiliza anachokisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mathayo 19 mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema, ndio. Akasema, ndio. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba na mamaye. Ataambatana na mkewe. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu. Sikiliza hiyo sentensi. Basi aliowaunganisha Mungu. Aliowaunganisha mchungaji Mungu. Aliowaunganisha kanisa Mungu. Anasema basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo ndoa anayeunganisha ni nani? Mungu. Mungu hawezi kufanya kitu kwa mikono yake alafu akakiacha tu kiende hivi hivi. Haiwezekani. Yaani anasema ndoa imeunganishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo macho yake yote yako hapo. Ndoa inapokwenda pita kwenye migogoro, Mungu anaangalia. Na ogopa Mungu akiangalia. Ikiwa wewe ni chanzo cha hiyo migogoro, Mungu anakuangalia sana. Haijalishi ni mke, haijalishi ni mume, haijalishi ni baba mkwe, haijalishi ni mama mkwe, haijalishi ni mawifi, haijalishi ni majirani. Lakini unapokuwa chanzo cha mgogoro kwenye ndoa, Mungu anaangalia sana sana. Na hapa ninasikitika ni watu ambao watamani ndoa. Kuna watu ambao hawatamani ndoa. Sikiliza, ikiwa kweli unatamani uzima wa milele, tamani ndoa. Kama unatamani uzima wa milele, tamani ndoa. Kwa sababu anasema Mungu anaiangalia sana. Aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Pendwa msikilizaji wangu, ogopa hiyo kauli ya Mungu mwenyewe ambaye ndiye aliyefunga hiyo ndoa. Anaposema aliloliunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Ikiwa wewe umekuwa chanzo cha kutenganisha ndoa, Mungu anakuangalia sana. Na kuna uwezekano yako mambo yako yamekwama, lakini chanzo huenda kuna wanandoa. Ndoa ilivunjika, lakini walipotawanyika kila mmoja akaenda anasema kama si fulani ndoa yangu isingevunjika. Wenda ni mwanamke, mwanamume anasema kama yule mwanamke wangu asingekuwa chanzo. Wenda mwanamume kuna magumu anapitia, lakini anasema haya magumu anapitia, kama mke wangu asingekuwa chanzo cha hii ndoa kuvunjika, haya asingenipita. Wenda ni mwanamke anapita kwenye magumu, anasema kama si mume wangu kuwa chanzo cha hii ndoa kuvunjika. Kuna mambo katika maisha yako yataharibika kwa sababu umechezea jambo la Mungu. Chezea jambo la Mungu. Na hapa naweza kakazia, kuna watu wanaheshimu nyumba za ibada. Kuna watu wanaheshimu viongozi wa madhehebu badala ya kuheshimu ndoa zao.
Kwa sababu viongozi wa madhehebu wanawaletea neno, wanakuja kuwaombea, wanawaheshimu, wanashindwa hata kuheshimu ndoa zao. Haina maana kumheshimu kiongozi wa kiroho wakati unadharau ndoa yako, haina maana. Kuna wengine ndoa zimevunjika, lakini anatembea anasema, kama sio mama mkwe ndoa yetu isingevunjika, kama sio wifi ndoa yangu isingevunjika. Sikiliza wifi, kama wewe umekuwa chanzo cha ndoa kuvunjika, jioni ya leo na unahitaji uzima wa milele, lazima ukimbie msalabani ukatubu kwa sababu ya ndoa hiyo kuvunjika kwa ajili yako. Hukuchezea mgawanyiko wale watu wawili, bali ulichezea jambo ambalo Mungu analiangalia sana. Imagine, ngoja nikupe mfano huu. Wengi tuliofunga ndoa tuna shera. Hebu angalia macho nayo, angalia ile shera. Urudi unatoka kazini ukute mtoto ameivaa anaenda sokoni. Ni sawa na utakayemkuta amechukua kitenga ameenda sokoni? Yaani ukute mtoto amechukua shera yako nayo angalia sana, ameenda nayo sokoni. Na wakati huo mwingine amechukua kitenge chako cha kushindia ameenda nacho sokoni. Nani ambayo utamwadhibu sana? Ni yule aliyechukua shera, kwa sababu unaiangalia sana. Ndivyo ilivyo kwa Mungu, yale mambo anayoangalia sana yanapochezewa anachukua hatua haraka, hawezi kusubiri. Mtu anapochezea watu waliokombolewa, shetani anapowatesa, Mungu anachukua hatua haraka sana kuwarudisha. Lakini mtu anayechezea ndoa, Mungu anamwangalia sana. Kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 16 anasema, ndio Malaki sura ya 2 mstari ule wa 16, ndio neno la Bwana linasema hivi. Linasemaje? Maana mimi nachukia kuachana. Sikiliza, Mungu anasema, maana mimi Mungu nachukia kuachana. Sio wana ndugu wanaochukia kuachana, sio kanisa linalochukia kuachana, bali Mungu mwenyewe anachukia kuachana. Anachukia taraka, anachukia kupelekana mahakamani, anachukia kuachana katika mtazamo kwa wanandoa. Na leo Mungu anaangalia sana ndoa zetu. Kuna watu wanatembea pamoja kwenye magari, kuna watu wanakuja kwenye nyumba za ibada pamoja, lakini kiukweli walikwisha achana. Swali lako ni hili: mwinjilisti, unajuaje watu wanakuja kanisani wanapendana? Unajuaje kama walikwisha kuachana? Na mimi swali ni hili nalo kuuliza, mbona umeingia kwenye vikoba na mume wako hajui mpaka walipokuja kuchukua vyombo? Mbona uliingia kwenye vikoba na mume wako hajui? Na mimi nakuuliza wewe mwanaume, mbona una akaunti fulani na mke wako hajui? Mpaka siku ikifungwa ndio unasema kwamba akaunti yangu imefungwa. Na wakati Biblia imesema hawa si wawili tena, ni mwili mmoja. Yawezekanaje mkono wa kushoto ukafanya jambo, mkono wa kulia isijue? Yawezekanaje mguu ukafanya jambo, kichwa kisijue? Hilo ni tangazo kwamba watu walikwisha kuachana. Na kwa sababu hiyo Mungu anaangalia sana. Mungu anaangalia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Amen. Jambo la tatu ambalo Mungu anaangalia sana, Mungu anaangalia sana ibada. Ibada Mungu anaangalia sana. Ibada unayofanya Mungu anaiangalia sana sana. Unapokuwa unaingia kwenye ibada, kuanzia nyumbani, kwenye nyumba yako ya ibada, Mungu anaangalia sana ibada kuliko kitu chochote anachokiangalia. Na hivyo unapokuwa unafanya mchezo juu ya ibada, unamkosea Mungu, na Mungu anaangalia sana kuchukua hatua. Unajua, shetani miongoni mwa vitu ambavyo anafanya, anajua vitu ambavyo Mungu anaviangalia sana, na ndivyo anavyovivuruga. Shetani amevuruga ndoa, shetani amevuruga ibada. Shetani amevuruga ibada, lakini Mungu anaangalia sana. Sikiliza yeye Mungu anachokisema katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 21. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Sikiliza Biblia inachosema. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 21. Neno la Bwana linasema, linasemaje? Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi, akawavisha. Nini Mungu alikuwa anatafuta? Adamu, shetani alipoingia,
alichofanikiwa shetani kufanya kwa Adamu ni kumuondoa katika ibada ya Mungu, ampeleke awe na ibada nyingine. Na hivyo alipokwenda kule kufanya ibada, Mungu anapokuja, kwa sababu alikuwa anaangalia, anapomvisha nguo ni kumrudisha Adamu kwenye ibada ya kweli. Haleluya! Mungu anatamani wanadamu wawe na ibada ya kweli, wafanye ibada, maana shetani ameharibu ibada, ameharibu mfumo wa ibada, ameanzisha ibada nyingi. Lakini Mungu anaangalia, alimtafuta Adamu, akamkuta Adamu yuko kwenye ibada zinazofanyika kwa kujificha. Mungu akamuita Adamu, akamvisha nguo, harudi katika ibada. Jioni hii ya leo, penzi msikilizaji wangu, angalia ibada unayofanya. Je, inamtukuza Mungu? Na kama imtukuzi Mungu, Mungu anakuita urudi katika ibada ya kweli. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 22 mpaka 23. Kimbia msomaji. Yohana sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 23. Neno la Bwana nasema, linasemaje? Ninyi mnaabudu msichokijua. Anasema ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho. Sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja. Anasema saa inakuja. Nayo sasa ipo. Tena hiyo saa yenyewe ipo tayari. Ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Asante sana. Simama. Kwa hiyo Mungu anasema ibada halisi ya kwake ni kumwabudu Mungu katika roho na nini, ndugu zangu? Na kweli. Wako watu ambao wanafanya ibada ya rohoni, lakini kama haina kweli, hiyo sio ibada. Wapo wanaofanya ibada ya kweli, lakini sio ya roho, hiyo ibada sio ya kweli. Ili iwe ibada ya Mungu, lazima ijengwe katika mambo mawili, ijengwe katika roho na kweli. Sasa unasema, nitajuaje mtumishi wa Mungu? Nitajuaje ibada ya kweli na ya roho? Tofauti yake ni nini? Ibada ya roho ni yale matendo mema unayoyafanya. Unaweza ukafanya ukawa wengi kwenye nyumba ya ibada yoyote. Ukisoma Galatia 5 mstari wa 20 anasema matendo ya roho ndio haya: utu wema, fadhili, rehema. Hiyo ni ibada, kufanya utu wema, rehema, fadhili, uvumilivu. Hiyo ni ibada. Lakini anasema mbele za Mungu haijawa ibada bado, japo kwa utaiona ni ibada, lakini haijawa. Anasema lazima iwe katika roho na nini, na kweli. Kweli ni nini? Lazima hata kama unatenda matendo mema, lazima hiyo ibada ipime kwenye neno la Mungu ambayo ndio kweli. Hayo mambo matatu Mungu anayaangalia sana, ndugu zangu. Mungu anaangalia sana watu aliowakomboa. Mungu anaangalia sana ndoa. Mungu anaangalia sana ibada. Usicheze na ibada. Ibada isiyokuwa na kicho, ibada ambayo haina kicho. Watu hawana kicho kwenye ibada. Watu wanachati kwenye ibada. Watu wanatongozana kwenye ibada. Watu wanasenganyana kwenye ibada. Watu wanafanya watakavyo kwenye ibada. Penzi rafiki yangu, popote pale ulipo, fanya mchezo na mambo mengine, usifanye mchezo na ibada. Ibada Mungu anaiangalia sana. Hata jioni ya leo, msikilizaji wangu ambaye uko kwenye gari lakini umetuni Mahubiri TV, umetuni Segerea Adventist Channel, umetuni Bukerebe TV, haiza kwa mtandao wote ule, kupitia Facebook, kupitia Instagram, kupitia YouTube, unapounganika pamoja na sapa kwenye ibada, weka kicho kwenye hiyo ibada, weka heshima, maana ni ibada. Haleluya! Kwa sababu Mungu anaangalia sana ibada. Mungu anaangalia ibada yako, Mungu anaangalia ibada yangu. Lakini Mungu hana kuangalia kwa sababu ametumia gharama kubwa kukukomboa. Mungu anaangalia wale watu waliowakomboa. Mungu anaangalia ndoa yako. Jioni hii ya leo waweza ukagundua, je, hivi kweli unatambua thamani ya msalaba? Unatambua thamani ya damu ya Yesu pale msalabani, kwamba ni kwa ajili yako, kwamba ni kwa ajili ya watoto wako, kwamba ni kwa ajili ya ukombozi wako? Je, unatambua kwamba ndoa yako Mungu anaiangalia? Je, unatambua, je, ibada unayofanya imejengwa juu ya mambo mawili, katika roho na katika kweli? Ikiwa unagundua ya kwamba kuna mahara hauko sawa, fanya maamuzi. Fanya maamuzi jioni ya leo. Tutakuwa na ubatizo Jumamosi ijayo.
Hivyo nasema mimi nahitaji kufanya mahusiano na Mungu. Nahitaji Mungu aniangalie tena. Nilitishwa mimi, nikawa mlevi, nilitishwa, nikaonekana sina thamani, lakini kumbe Mungu ananiangalia na ameahidi kunitoa huko niliko, na ameniahidi kuniweka salama, na hivyo ninamrudia, ninaamua kurudi kwake, anipe heshima niliyoipoteza. Toa maamuzi yako. Popote pale ulipo, pale Mfenesini kuna kituo, pale Nzasa kuna kituo, pale Katoma, kule Marekani, kule Japani, pale Arusha, pale Arusha Mianzini kuna kituo. Kimbia pale kama uko maeneo hayo. Lakini kama uko mbali, tuma ujumbe kwenye namba zinazopita hapo kwenye runinga yako. Tuma ujumbe, sema nahitaji ubatizo, nahitaji kumrudia Mungu, naye Bwana hatakupa nafasi tena uliyoipoteza. Ikiwa uko hapa kituoni, simama tunapokwenda kuomba. Ikiwa uko hapa kituoni, hata mlioko kule vituoni, pale Msumi waweza ukasimama, pale Nzasa unaweza ukasimama, pale Katoma ambao tuna uhakika watu wako hapo wanaangalia, unaweza kusimama. Lakini kama umetuni Mahubiri TV au Bukelebe TV au Segerea Adventist Channel, waweza kukaa pembeni tunapokwenda kuomba. Na ninapoomba hapa Segerea, wewe waweza ukaomba huko uliko, waweza ukaomba, mwambie Mungu ninarudi kwako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu jioni ya leo tumeona ya kwamba wewe yako mambo ambayo nayaangalia sana, na kwa sababu nayaangalia sana, uko tayari kuchukua maamuzi. Hautakaa utulie wakati watu wako uliowakomboa kwa damu yako wananyanyasika katika ulimwengu huu. Hautakaa utulie wakati ndoa ya mtu fulani inapita kwenye magumu. Hautakaa utulie wakati shetani anapovuruga ibada uliyoanzisha mwenyewe. Bwana, umetuambia hautakaa utulie hayo mambo matatu yanapochezewa. Jioni ya leo wako watoto wako ambao wamegundua ya kwamba walikwenda mbali na wewe na wanafanya maamuzi kurudi. Baba, ninaomba jioni ya leo, kila ambaye anakukiri kwamba damu yako ni kwa ajili yake, mtembelee jioni ya leo. Hata kama yuko kwenye kilabu cha pombe, mtembelee jioni ya leo. Hata kama yuko mahali ambapo hapastahili, amekata tamaa, amevunjika moyo, amekatishwa tamaa, Bwana ninakusihi jioni ya leo warejee watoto wako. Ikiwa uko hapa kituoni Segerea, unasema mimi natoa maisha yangu kwa Bwana, nataka Bwana nimrudie tena, nilitanga mbali, nataka nirudi kwa Bwana, nahitaji ubatizo. Utakapotolewa liwe miongoni mwa watakaobatizwa. Nyosha mkono wako nikuombe. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia mikono ya watoto wako ambao wamenyosha. Hawakunyosha kwangu, wamenyosha kwako Bwana. Wanafanya mahusiano mapya na wewe. Hata kule vituoni Bwana wamenyosha, wanafanya mahusiano na wewe. Kwa sababu wanafanya mahusiano na wewe, jioni ya leo ukawe ngao kwao, ukawapiganie vita yao ikawa ni vita yako, katika jina la Yesu. Kila anayeamini aseme amen.